Leo niko na furaha kutangazia watu wetu wa Meru yote kwa jumla ya kwamba tutakuwa na mikutano, msururu wa mikutano ya kuombea rais wetu Uhuru Muigai kura katika kaunti yetu ya Meru, tukiwa chama cha PNU. Huu msururu yetu tutaanza siku ya kwanza, itakuwa ni tarehe 19 Alhamisi, ambaye tutaanza Meru Town. Kutoka Meru Town tutaenda Kagaene, kutoka Kagaene tuende Mikindori, kutoka Mikindori tutasimama Athi, alafu Kimongoro, Antuboshio, kisha tumalizie katika town yetu ya Maua. Hiyo itakuwa ni siku ya kwanza ambaye ni Alhamisi. Ijumaa tutaanza mikutano yetu Nchero, kutoka Nchero tutaenda Kianjai, kutoka Kianjai tutasimama Ngondone, alafu tutasimama Murere, Mudhara, Karama, Kangeta, Maili Tatu, KK, Lare, Kaelo, na kisha tumalizie hiyo siku katika tauni ya Mutwati. Hiyo itakuwa ni Ijumaa. Siku ya Jumamosi tutaanza Gitimbine, kutoka Gitimbine tutasimama Nkobo, Ndarene, Kiani Kiandege, kisha tumalizia siku yetu katika tauni ya Kaeria. Siku ya mwisho itakuwa ni siku ya Jumapili, ambaye tutaanzia katika tauni ya Timau. Kutoka Timau tutasimama Maritati, tusimame Ntuge, kisha tumalizie siku yetu katika tauni ya Kierua. Hiyo ndiyo misururo ambaye tutakuwa naye tukiombea rais wetu kura. Ile kitu ningependa ni kuomba watu wetu wa Meru wajitoe kwa wingi sana sana, wawe ni watu ya PNU, hata wale vyama vingine vyote, kwa sababu tumeshirikiana wakati huu tukua wa Meru, wote tusimame nyuma ya rais wetu Muigai, Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo ningependa kuomba wote wajitolea kabisa, na pia tuende tuombe kura kwa wale watu ambao hawakupiga kura, kwa sababu tunajua kuna watu ambao hawakupiga kura wakati tulikuwa tunapiga kura, na kuna wengine pia ambao walipigia NASA kura ama Raila ambaye alikuwa anaomba kura. Au watu wote tunataka sasa tujiunge na Uhuru Kenyatta, na tuombe watu wajitolee sana, watoke kwa wingi tarehe 26, kwa sababu tunajua kuna wengi, kwa sababu hii ni kura moja tu tunapiga ya rais. Kuna wale walikuwa wametoka kwa sababu wanatoka wanataka kupigia MCA wake kura, mwingine alitoka kwa ajili ya MP, mwingine alitoka kwa ajili ya governor. Wakati huu tunataka wote kabisa wajitokeze, ndipo tuweze kupitisha rais wetu, kwa sababu kuna mambo tunasikia kwa sasa. Ukisikiza kwa upande wa upinzani, yale maneno wanazungumza, wana sera ama siasa ambayo sio nzuri nchi yetu. Tumeona maandamano ambayo wanaharibu mali na mambo mengine kutishatisha ambayo hayafai katika nchi yetu. Na kwa hivyo, kwa sababu hatutaki kishinda na misukosuko kwa nchi yetu, ndio sababu tunasema Uhuru Muigai Kenyatta akishikana na deputy yake William Ruto ndio wana sera ambayo italeta amani katika nchi yetu hii.